The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Hey. Animal, look on the night, get you. So you see, this whole property, this one, yote, ukiangalia huku, all of this, itakuwa yako. Hadi hizi gari. Hadi hizi gari. Hey, lakini bibi kuna pesa. Lakini sasa, kuna shinangu mevalkia chumoja January, na kuna yote yote. Good question. You know, the nature of my job does not allow me to be on the high table. Go to play underwater. Yes, to play low-key like fireball. I know your love language. Alafu najua niaje tu na babe. Nilishaandika wi na nikaandika this all of property itakuwa yako. Jaina. Coast. Are you serious? Unataka kwenda coast ama you want to own this property? Okay, ongeza basi helicopter tuongee. Hata si helicopter peke yake. Mercedes. Lexus 570. GL. Tunaenda coast. Na ni kama my business associate wameshafika. I was supposed to have a meeting with them ya kuenda Swaziland. Bebu najua, kuna Instagram na kuna girls chat, so lazima tuonyeshe. Tupige picha. Yo, usionyeshe. Simekwambia the nature of my job does not allow me. Sasa utajuaje boyfriend wangu kuna pesa na already sura kidogo. Usishout, watu watasikia. Play low-key. The nature of my job, babe. I guess you understand the nature of my job. So unaona hapa, this is where I play underwater. Sinikwambia tu space. Uko na space. Much. Sindi kwambia tu spendi kukata maji. Even this one. You see? Lakini na hiyo. Ah, this whole place. Unaona venye iko? The blue, the ambiance. Unaona sasa kunipiga kila mahali. So unaweza imagine? Me? Acha nitakupigia simu. My bubu. Would you marry me? Anka. Bernard. Bana bana. Hizi ni nini? Excuse madam. Rono. What is this? Madam. I guess I gave you the last warning na nikakwambia sitaki kuona ukileta wasichana huko. Wait, ngoja. Karibu kazi nyamaza. Nyako kila wewe, utanyamaza. Bernard atuku ongea story. Madam. Didn't I tell you I don't want to see chicks in my business? Ulisema madam ni ile alikuwa amekuja kuomba kazi ya kuosha vyombo. So. Kazi amekuja kutafuta ukamleta na ushamwajiri. Hapana madam. Nilikuwa like the boss you are. No, nilikuwa nafikia kwa boss. Kwani wewe ni nani? Boss wa nani? Wewe kwanza wewe ni nani? Ni karibu kazi. Haya, eraka. Nilikuwa kuja kumonyesha mali atachota maji ndio aoshenge vyombo. Anatafuta kazi? Yes. Huyu tunaweza mpatia huko kwa choo juu mati na alienda last week. Madam. Ziko chafu. Lakini hebu niambie, mbona kitchen inakaa venye ninataka? Mbona hii floor si safi? Saa ngapi Bernard? Saa nane? Hujamaliza kazi. Bebu. Kwani walienda? Huyu sasa. Bernard. Yes. Bernard. The next time I'm seeing this, and this is the last warning. Na sikuambii tena. I'll fire you. Unakumbuka venye mamako alilia akisema nikupe kazi? Ni sawa madam. Let me. The next time nakuona huku unaleta wasichana ukiwaambianga venye uko na nini? I'll fire you. Hebu muache arudi kwa kazi. Kazini haraka. Unasikia wewe na wewe? Kwa unataka kazi utakuwa unaosha choo huko. Hello, mbona para nkui? Hello. That is it. That is it. That is it. That is it.